Asa maekesho ni muongo. Wanapo karibisha mama pole pole kwa shangwe na vigelegele. Kisema mama karibu. Yes. Karibu pande hiyo mama. Angalia pande hii. Halo. Mama. Palipo na mimi ndio tunakuja pande hii. Karibuni pande hii. DJ weka ngoma. Eh, mama wanapoleta mama mwenzao wazee tujipange pande hii. Tusonge hivi. Tusonge hivi.